mochari ulikaa siku 4 kabisa. Na nikaingizwa baba kila pahali. Mama alikuja Mkikuyu. Mama alitoa wachana 5 juu ya mchana wake. Huyo wake 6 njoo yangu kutoa kuona aliona roho yangu inafanya nini? Inapiga. Inakonga. Alama ndio inaonekana. Vindole ilikufa. Vindole ilikufa hii. Unaona vindole inakufa? Hata tulikuwa tunakunywa kikombe moja, tukakula kijiko moja. Kasagula tulikuwa. Penzi ilikuwa imenoga. Love too much. Wacha tu. Yewe, tulikuwa tunapendana. Aki sio uongo. Awe ni comedian pia. Nilikuwa nampenda. Hata yeye vile alikuwa ananipenda. Enda huko. Mimi naitwa Rosana Kadhure. Tena niko na familia yangu. Watoto wangu niko na watoto wangu 4. Na sikuzaliwa nikiwa hivyo. Na mamangu kupeana nikiwa hivyo. Nilikuwa sura yangu nzuri sana, macho mawili. Sasa hizo ni moja. Nilikuwa na mikono miwili ya kujitafutia. Sasa mkono wangu ni moja. Na hii ni kuharibiwa na maisha ni bwana yangu. Baba ya watoto. Haya. Hapa ni wapi? Wewe unafanya kazi gani? Hapa ni karibu ni Kiutene tu, tusasema ni Kiutene. Umeniambia haukuzaliwa hivi. Hapana. Kwa hivyo tungetaka kujua ni nini kiliendelea. Uliolewa ukiwa na miaka mingapi? Mlipatanaje na bwanako? Bwanangu vile tulipatana mimi, nilikuwa na miaka kama 14 hivi, siku hata na 13. Na tukaonana, tukapendana na bwanangu nilikuwa shule. Nilikuwa mwanafunzi mimi wa shule. Lakini vile nilikuwa shule, tukaenda, unaona watu wakiwa nyumbani wanaenda kibarua. Si watu wanaenda kibarua. Lazima mtoto mchana, kwa sababu unajua mchana anaonanga mwili yake, unajua we. Si unasikia vile anasema. Sasa hapo lazima msichana, kwa sababu mama yake hataweza kumnunulia. Mamangu alikuwa na watoto wengi, watoto 10. Hataweza kunilia hata unajua ile nasema wewe sitaongea yote wa mama wanajua. Mimi sasa vile niliondoka kwenda kibarua, tukaona bwanangu. Anaitwa Muchiri. Akaniambia nakupenda. Nikamwambia ito niko shule. Akaniambia hata ukisema uko shule, saa hii wachichana waendelee na masomo. Unaweza hata kataa kusoma kuendelea masomo na niende na wewe nikufunze kazi. Ndio niliambiwa hivyo, kaona ni kweli. Ni kweli kwa sababu hata babangu na mamangu wako na vijana wengi. Na mimi kwanza naonekana anga ni kama wakwangi na kunisome sana. Na ndio namba nilikuwa na namba shule. Nilipenda yeye. Mkaanza maisha ya ndoa. Tukaanza. Akaniambia tukaenda mbele, nikamwambia niko wazazi wangu. Hata kama niko kwa kazi kibarua, niko wazazi wangu, uende kwa wazazi uone. Unajua mzazi ni wa maana sana. Ukiwa mzazi, mtoto wako akienda kupotelea nje ni mbaya. Wewe wacha kuja nyumbani, umuone na uongee nao. Sasa hiyo tukaenda na yeye kwa wazazi, akaongea na wazazi wangu. Akapeana mimi, akapeana wazazi vitu ile wazazi wanatakanga. Na rayeti alikuwa anatoa vitu ile ya mahari. Mahari tuseme kurache baba kana ate. Alitoa mahali. Kutolea wazazi wangu mahali nikapeanwa. Kupeanwa tukaenda. Kukaa huko kwao imenti huko pali chini ya mbele ya Mutindwa. Huko chini ya Mutindwa. Akaniambia nataka tutoke hapa. Kwa sababu naona pandi hakuna hata kazi ninafanya. Nikamwambia, akaniambia sasa nataka tuende pale kwa pandi yako huko Tigania. Tufanye kazi kama nikianjae soko. Tukaenda kwetu. Huko tulienda Ngodone, tukakomboa nyumba Ngodone, hapo tukaenda huko Kianjae yenyewe. Tukaanza sasa kununua vitu, tukaenda kupeleka tauni, tukauza mandizi, nini vitu vingi. Tukakaa huko, tukifanya biashara, tukatoka tena huko. Tukakuja Igembe pande hii. Pande hii ni Igembe tuko saa hii. Tukakuja pande ya Miraa. Kukuja pande ya Miraa, akaanza kunifunza kazi ya kutengeneza, kuchomelea mitungi ya mpira, kuchomelea kare ya mpira, kutengeneza chuburia, manjiko. Kazi ilikuwa mzuri sana. Mlikuwa mnafanya hiyo kazi pia? Kazi kabisa. Hata sasa hii ni vile yenyewe sina mkono. Naweza konga
Vizuri sana nikiletoka shule na konga. Hata ukweli kama ni uongo iko motongi hapa. Ile motongi ulikuwa unaundisa pandile haina maji. Si ni mimi nililalisa na mkono hivi nikalalisa na mkono hivi chimbo iko na nikafunika. Si kompleki uliona? Alikuwa ananifunza kazi. Sasa hapo akapinduka. Unasikia mimi niko na watoto wangu sasa hizi kukua na watoto. Mbele tulikuwa kwao. Mtoto wa kwanza alikuwa sawa. Mtoto wa pili alikuwa sawa. Tukitoka huko kwao tukuya pande hii. Yeye Ameru ya kwetu Tigania alikuwa sawa. Kukuya pande hii Gembe. Alipinduka. Akakuwa na magani. Alipinduka kabisa. Ile mchana wa tatu alipinduka akakiwa na miezi 4. Ai akaanza furuta bangi, kukunywa chang'aa, kukula mila ile kaalika lile mbaya. Mimi nikaanza hata mimi kelele. Unajua mama ni ya kelele. Kwa sababu akikuja jioni anachukua tu chakula, anatoka naye anamwaga nje. Tunalala na watoto na njaa. Mimi nilianza kumwambia nitaenda kwa wetu. Nilitoa shule. Na nilikuwa si alinitoa, alikuwa ananitoa. Nikamwambia ningeendelea na masomo. Ningekuwa sasa na kazi yangu kama wale wengine. Sasa hii unaniteza. Tafadhali nirudi kwetu. Ndio mimi naambianga wamama tafadhali bila kuongea utaenda. Mimi bila hii kifo niliona na macho. Kuliko kuambia mtu utaenda. Ataweka hiyo kwa akili mpaka atakumaliza. Kama ningeondoka without talking bila kuongea singekuwa sahi na alama kama hii. Ni ukweli? Singekuwa na mikono yangu miwili ya kujitafutia. Lakini niongea taenda. Yaani ulikuwa unasema tu utaenda. Na kakelele. Si unajua nataka arekebishe. Sikuwa nataka ate kuenda mimi. Kama nilimpenda nikawacha shule naenda wapi tena? Na niko na hii familia yake. Unasikia sasa hapo? Ule mchana wa tatu ndiye alianzia. Alafu mchana hiyo akiwa na miezi 4. Mkiwa na watoto watatu. Watatu sasa ni huyu watatu ndiye alianzia. Hii wawili alikuwa sawa sana. Hata tulikuwa tunakunywa kikombe moja, tukakula kijiko moja. Kasakula tulikuwa. Ilikuwa imenoga. Love too much. Wacha tu. Yewe, tulikuwa tunapendana. Aki sio uongo. Wewe ni comedian pia. Nilikuwa nampenda. Hata yeye vile alikuwa ananipenda. Enda huko. Hata atakusema ataenda yeye peke yake. Tutaenda tukua tunasikana. Hata kama unaniona sina jizo. Nilikuwa na jizo tu mbili, alikuwa ananipenda. Nilikuwa smart sana. Sasa hapo love was too much. Love too much. Kae kangilasi unakuja gilasi moja kachai. Aki nikachukua na bwanangu nikampea. Na akanipea. Tunakunywa pamoja. Sijui upendo wetu ilienda wapi. Kama ni urogi, alirogwa. Kama ni shetani gani sijui. Sasa hapo ule unasikia sasa anaanza kufuruta bangi na kunywa chang'aa vitu kama hiyo mchana akiwa na miezi 4. Ule mchana wa 3. Watoto wangu nao walikuwa nakujanga unajua wa mama vile kama ni wachana na mzee. Dakika. Ndio unaona sasa mimi ningekuwa mimi sio mzee sana. We imagine ile sasa huyu mtoto mchana kukua na miezi 4 nikabeba mimba. Kubeba mimba. Ya sasa mtoto wa 4. Mtoto huyu wa 4. Mtoto huyu wa 3, kwa hiyo wa 3 nikabeba mimba. Kubeba mimba nikaanza kukelele sasa kwa sababu kelele iko. Akikuya anachukua chakula anamwaga na mimi niko na mimba. Kwa inateseka naenda kibarua pesa ile tulikuwa tunaweka anakunywa inaicha. Si ni mateso. Nikazaa kale kamboi kamwisho. Unajua sasa na makelele bado iko tu. Tu ya kwa ile upendo ikaisha. Okay. Sasa hiyo siku hiyo nilikuwa na hiyo katoto. Nikaondoka nikapeleka kliniki. Kale kamboi. Kalikuwa ka miezi 2. Kupeleka huyo mtoto kliniki. Chini Kengo, si unaona pale mnakujia Kengo? Ni mbali. Kwenda nikakuya saa 6. Kukuya saa 6 nikakuta ilikuwa ya mchana ama ya mchana. Saa 6 ya mchana. Nikakuta bwanangu ako na kachana ka form 4. Kwa kitanda yangu. We? Na ni ile kitanda imagine. Unajua hapo asubuhi. Ni nyumba za kukomboa na unajua ina nini ya kukata. Ni kitambaa tu kinakata. Alafu ukifungua mlango unafungua hivi unaona mtu. Si ni kweli? We imagine nilimkuta akona kachana kasule kwa wengine kapande hiyo. Kufungua hivi nikamuuliza ni nani hawa kwa kitanda? Usi aliondoka Simire, mchichana Simire.
Mchana akatoroka. Sasa walitoka bila nguo ama walikuwa na nguo? Unaniuliza walikuwa bila nguo, na mchana lazima alikuwa hakuwa anatoa yote, na hata muuliza hakuwa anatoa yote. Si unajua wewe mnarudishaga. Huyu nani anachukua nitamupiga huyu. Sio ni line yenu. Sasa hapo mimi akajitengeneza huyu mchana akatoroka akaenda. Mimi nikatoka nje hapo kwa sababu sisi kuenda kuharakisha sana. Katoka nje. Na sasa hivi umebeba mtoto wako wa miezi 4. Watoto wale wengine wawili wangu walikuwa napunguzwa kukua hapo. Aliwafukuza. Wawili, aka kengine kandoo kalikuwa pale, kala kajui maneno. Lakini hao wengine wakubwa kubwa wawili walikuwa wanatumwa, sijui kama nilikuwa kuni kama ni wapi kalikuwa wanatumwa, siwezi kukuambia. Sasa lakini ukiwa na makelele huwezi kujua kama ni nini. Ebu imagine saa hiyo nikaweka mtoto chini, kalalisha mtoto chini mimi. Nikatoka nje. Sipiki kelele hapo. Nikatoka nje. Kaanza kusema, "Ulinitoa shule. Hutaniona." Si wanawake vile unawachikianga. Sasa hata sio mimi peke yangu, mwanamke wote akiwa nakachirika, si ndio hiyo sauti? Utaniona, ulinitoa shule, unanitesa, anga nini, maneno mengi. Akasimama kwa mlango akaniambia, "Wewe unasemanga kila wakati utaenda. Na kuliko utoke hapo uende kwenu. Unazaenda kwenu uolewe na mwanamume mwingine." Na kazi nilikufunza kazi. Alikuwa ananifunza kazi kweli. Ya kuchomelea mitungi, ya kutengeneza matangi, ya kuchota maji. Au hata mvua ikinyesha, mvua unaona ile matangi. Ile alikuwa ananifunza hiyo kazi. Mkono hii ilikuwa mkono mzuri ya kujitafutia. Aliniambia kuliko utoke hapo uende, tabani ni kuharibu shule. Unazaenda wale hata tena na mwanamume mwingine. Unaona wanaume vile wako hivu. Hata ukiniona shule yangu si nilikuwa smart sana. Nilikuwa very smart physically. Aliniambia nitakuharibu shule. Unazaenda wale na mwanamume mwingine. Au utoke hapa upeleke ripoti kwa kinawa sasa huyu mchana na niwekwe ndani. Kuliko niwekwe ndani tafadhali nikuwe na njiwe na njiwe. Nikaona huyu ni bila anazoea kuniambia kila wakati. Si mimi naambia kila wakati nitauoa. Kwa akili. Sisemi na mdomo. Mdomo ndio nilikuwa napiga naye nikitoka nje. Siku usimama hapa kwa mlango tuongee nganganga. Ni kuweka mtoto chini na kutoka hii. Kwa sababu akinikimbiza sitakimbia. Sisi wanawake tupigangi wazee. Sasa hapo aliniambia nitakuwa na njiwe, nikaona hii ni msesa. Aliniambia kila wakati ataniua lakini aniui. Sasa mimi nikakimya. Kwa sababu mtoto analia nilimtupa chini. Si kumweka kwa kitanda ile chini. Kwa sababu ni kama imeharibiwa kitanda. Iliharibiwa, we. Sasa hapo kumweka chini, kutoka nje kupiga kelele, nikaona vile katoto kanalia sana. Karudi tena nikaweka, nikakimya, siongei. Kwa sababu naogopa kupigwa hapa na sintampi. Na akaketi, akaingia akaketi hapa ana shughuli na mtoto. Kaketi hivi. Anafikiria vile atanitendea. No mbode kanenta, hakuna mtu anaweza ingia kwa mwingine hiyo vile anafikiria. Iko kweli? Hakuna. Nikapita nikaingia nikachukua katoto nikaanza kunyonyesha. Aliondoka pole pole, akaingia akachukua mimi naokoka, nilikuwa naokoka nampenda Mungu sana. Na nilikuwa naenda kanisa. Sikuwa ati natupa Mungu. Akachukua Biblia pale nawekanga, akaondoka na Biblia akaniondolea juu, kaniambia maandiko inasema tusameane. Vile naonanga wewe unaokoka. Nisamee na tuende kanisa kesho unisaidie kwa maombi. Kulikuwa siku ya Jumamosi. Tuende kanisa kesho unisaidie kwa maombi. Nikaona mzee wangu anaokoka. Si hata Mungu tamfurahi na yeye sana. Na kuambia nikafurahi. Kumbe nikifo na furahisha. Kumbe ni kaburi ya kuwekwa. Sikujua kama nitakato haki. Singeikuwa hata ilio. Sasa hapo nikamsamea, nikamwambia ndio. Lakini usirudie hiyo tena. Na unajua mimi nataka sasa hapo tuendelee kwa Kemeru hata kama namsamea yenyewe. Hiyo kitanda hiyo sintalala bila kutengenezwa. Sasa alitoa tuchumali tuwili juu ya konji. Akakonga karibu na kitanda. Naona akakachinga akawacha nitakaonyesha vile atakafanya. Akakonga karibu na kitanda. Akaniambia sasa na saenda saa hii na nikute ikiwa nalala. Masala nikirundi. Na kuko na mtu nilikuwa nafanyia kazi yangu, nilikuwa namfanyia kazi na naweza kuta yeye hayuko nikae kumuongoya. Na unajua ni wakati wa mvua ya Rumino. Si kulikuwa na njaa 1997. Kulikuwa na mvua nyingi sana njaa. Sio uongo. Hapo akaniambia lete panga, nikampatia panga. Akaniambia ile nini ya kunua lete.
Nikampatia kanua panga muru. Woi, sijui kama nitakata na hiyo panga. Unaona panga hii? Hiyo yote ni panga. Sasa sikukuwa najua kama nitakatwa. Akanitisha tena tozi. Akatoka kutoka mpaka pale. Kaniambia nilikuwa nasahau. Hebu nipe hata kachua kukuletea mafuta taa. Mimi sijui kama aki ukweli mbele kulikuwa na stima kama hii saa. Si unaona mbele hapa kulikuwa na masinda nyingi. Mafuta taa ndio watu walikuwa wanatumia. Sio uongo, wale wanajua mbele wanajua hiyo nasema. Nikampatia kachua kuletea mafuta taa kazuri, niko na katoto kandogo. Ai, akaondoka akaniambia usifunge nyumba na konji. Hii tochumali natoa njuu na kongea hapa ndio utarudisha mlango naye usifunge kwa sababu unajua asikuchikangi mtoto. Ai siku mbele alikuwa ananjikia watoto vizuri, upendo ulikuwa. Lakini kutoka hapo alianza pombe, kufukua mlevi. Ai hata akikuja ni mimi na tupango na watoto nikapika au nikatae kupika. Aliniambia sasa usifunge mlango na konji, rudisha mlango na chuchumali tungapi. Hiyo ni akili yake, anataka tu kunimaliza nisikue yani nichukue tayari ni kwa sababu naweza kuwa tayari hata nikata hata sitaondoka hata mimi haraka tuchikane hata nipiga tapika ndio na watu wakuja kumsaidia, lakini anataka kuniua nikiwa nalala. Akaniambia sasa wacha niende, akaondoka akaenda. Alibeba ile panga. Alibeba na alikuwa ananoa, alienda na hiyo panga akiwa iko sawa na akanirudishia ile kanika kunoa nikaweka pale. Akaondoka na kachuba akaitisha na tosi. Kila kitu yote alienda na kachuba kuletewa mafuta taa. Mimi nikafurahi na nikafurahi. Kuongoa alikataa kuja. Nikasema acha tu nilale. Kulikuwa mpaka kutoka saa ile mpaka saa. Unaona ile saa tulikuwa tunatumia saa ya mkono. Nilikuwa na hiyo ya mkono. Kuona saa hii ni saa 5 za usiku, karibu saa 6 nikasema acha nila. Watoto wangu walilia na njaa, nikawapungusha mpaka wakaenda kulala na kuchapa. Silasema. Ngojeni baba yenu akikuja ndio nitaondoa nyinyi, laleni. Walikuwa na siku na singizi sasa. Sasa saa hiyo hawakukula kule nini, hakuna hata majirani wenyewe wakikwambia ni kweli hawakukula kitu. Mimi saa hiyo nikaingia mimi hapo chini, katandika chini. Watoto wao si walikuwa na vitanda yao. Mimi nikatandika chini, sikulala kwa kitanda. Katandika chini hapa ndani na ikatoto. Kumbe bwanangu alienda kachunguka. Sasa ile kulikuwa ngisa alikuja hapa. Ako kwa ukuta mimi sijui. Anawasikiza. Anasikiza vile iko. Na vile nafunga. Ukweli sikufunga mlango na konji kwa sababu nikutii nikia maana. Ni kama sikumtii hata Mungu angeniuliza kwa hili kifo unaona. Kutii Biblia inasema tutii, kupenda tii mzazi hata mwanamke atii bwana yake. Nyamutii sana hata ukiwa mzee penda hivi yako. Sio kumtesa na kumpika. Kweli. Sasa hiyo akafungua mlango pole akaingia. Jimina ngorota. Vile nilikuwa nalala pande hivi. Chingisi ikakataa. Chingisi kukataa kuja pande Mungu hataki nikata hii mkono wakasi. Nikapinduka hivi. Kupinduka hivi chingisi ikakuja mtoto si ako chini ya mkono. Mkono mwingine siko juu. Nikalala nikajifunika vile unaona kama mtu analalanga. Katoto akiwa hata katoto kachiko chini yake hapa. Bwanangu alifungua mlango pole akaingia. Kuingia sini saa hiyo napinduka hivi ndio nasiko na singi dagi pande hii kwa singi. Mungu hataki nikata baadhi ya mkono. Hii ni mkono wa kazi. Kufungua akaingia nikaondoa mkono juu nikafunga tozi nikauliza, ni nani nilifungua kwa mlangeti na niambia nifungue mlango? Akaniambia unauliza swali mjinga. Si ni mimi. Nilikwambia nitakuua nijiue tuende pamoja. Kusikia ni bwanangu. Na aliniambia ataniua na ni kweli alikuwa ananiambia ataniua. Nikaona ni kweli ni yeye, sauti ni yake. Nikamwambia mimi kama unataka uniue tu mimi ni wako. Hebu acha tuombe nikuachie watoto wasikule taabu. Nikaondoa mkono juu nikafunga tosi. Kwa sababu ananimulika. Kumwambia sasa tuombe akakonga mkono. Si ndio hii alama, si ndio hii alama ndio hii inaonekana kutoka mpaka unaona kweli? Si alama iko? Laki. Iko alama kutoka haka. Kukujia hapa kambulaki kanini si unaona kadogo. Diaka tena diaka kambulaki. Si unaona? Akakonga mkono ikaanguka. Kuteremka mkono kukonga hivi hakukata kabisa. Kukonga hivi. Lakini alama iko ya panga lakini hakukata kabisa ikatike. Kuanguka hivi nikaona sasa nipia ndugu. Oi! Akakata panga kutoka hapa mpaka hapa. Anataka kukata nini? Kukata hii mdomo inapika ndugu. Mungu akataa mdomo ikatwe
Nikakata wapi? Jicho. Si unaona jicho hakuna. Kukata hiyo, hoi, nikasikia anakufa. Kupinduka hivi, akakatia hapa. Akitaka kukata jicho ngapi? Kulalisha hapo chini hivi, akakatia hapa. Akitaka kukata wapi? Chingo. Akakata tena panga ingine hapa, akakata ingine ya tumbo, akakata ingine ya mguu. Akakata ingine ndio hii. Si hata uongo. Si ni kweli? Si unaona ni kweli nakwambia? Saa hiyo akaondoka. Akandunga tena hata kakichwa hapa. Akandunga kakichwa kingine sindiaka. Nisiongea hata uongo baba, ni ile unaona na macho yako. Hapa. Ni kweli au ni uongo? Ni kweli. Si ni kweli? Si ya uongo, si ndio hii? Alama ndio inaonekana. Vindole ilikufa. Vindole ilikufa hii. Unaona vindole inakufa? Mguu na hii sio moya. Si unaona iko different? Hii ilikufa. Mimi saa hiyo nikakufa tafadhali. Alikata matumbo ikakuwa inatoka nje. Aki. Panga ile vile alikangata hii tumbo ndio ilikuwa kubwa. Pilisi nikakufa kutoka hapa sikusikia. Mtoto yule alikuwa kwa kifua hapa. Watoto wengine sijui kama aliondoa walikuja kuchukuliwa na watu kama nini. Mimi sijui nilikufa kabisa sasa. Nilipoteza fahamu. Ya hiyo kabisa. Hata wewe ukikatakata panga unajua kichwa hii ni hatari sana. Sana. Kwanza hapa kale kana konganga hivi. Kalikata na kakaenda kabisa. Njizo kabisa, imagine njizo wako ikiingia ukamchanga. Lazima usimame katolewa na nikamchanga na huyu akongwa. Hebu imagine ukata mpaka panga ingia mruru. Ile kitu yote ama nyama yote hakuna. Ai, si ni kifo. Na hapa kwa kutavunia kale kana konganga hivi. Si unaona ile kitu kana kuanga ti. Kalikuwa kana kato. Na sasa niko na sawa, si niko sawa. Amana tikilia. You are. Am I not talking clear? You are. Okay. Because of who? Of God. Jesus Christ he is. Also now he is here. Love him too much. If you want him, atakupea kila kitu. Hiyo ni baba yetu. Saa hiyo nikapeleka hospitali ya Maua. Daktari akanifima akaona rangi na kimya. Nikabeba tena nikapelekwa Meru. Hospitali ya Meru nikaingizwa pale. Kupelekwa huko nilala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hiyo ya nne bila nilikuwa naambiwa baadaye, mimi sikuwa najua mbele. Haki sikuwa najua nilielezwa. Siku ya nne mama mbele ya mama huyo mama akuje, babangu alikuwa anataka si walikuwa anapelekwa ripoti wakaambiwa mtoto wenu aliuawa, anachukua ni watoto wengine mkae naye. Watoto wake mkae naye. Na huyo mtoto wenu aliuawa, mchana wenu aliuawa, akapeleka wapi? Hospitali ya Meru. Sasa si walikuwa naenda kwa sababu anaandikiwa barua anapatiwa. Si lazima akuye Meru kuona nini niko. Na Yesu hataki nikuto huko mochari mimi na wazazi wangu. Ulipelekwa mochari? Wale aki kweli. Ni vile mmoja nyama kipeleka huko hiyo maneno inaicha. Ulilala hospitali siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya nne. Hospitali? Kwaondi? Sio kwaondi. Ulipelekwa huko kwa wale anamwaga nyua maji. Mambarabu. Wala wanatupa kwa mbarabu. Wanawekwa wanaingizwa Mbamba. Every time you know it is free. Mochari. Ulikaa siku kabisa. Na nikaingizwa Mbamba kila pahali. Na niko sasa hai niko hapa. Yesu alikuwa huko kweli yako. Ako. Haki yako. Mungu wako nikuambie my brother. Ulikaa huko siku 4? Nilikaa huko siku 3. Ya nne ndio nikatolewa Mochari nikapelekwa kwa wodi. Kulifanyika namna gani? Ile kulifanyika, si ndio nakueleza sasa. Si unasikia nilipelekwa Maua, nikakatoa Maua nikapelekwa Meru. Hiyo Meru hospitali mbele hapa ilikuwa hospitali 3, ile ilikuwa mochari. Ni Meru, Isiolo na Nairobi. Hospitali ngapi? 3. Sasa ndio hospitali yako mengi yako mochari sasa hii. Hebu imagine kupelekwa Meru, nikaingizwa huko. Nikalaliwa na jina langu ikaandikwa kwa uso wangu na baba yangu. Kupelekwa huko nikalala huko siku 3, ya nne nikatolewa Mochari vile vilituma nitolewa niaji. Yesu Kristo nisikia akiniambia sauti yake, lakini sikumuona. Sikumuona macho. Nataka niteremsha nitume malaika utolewa Mochari peleka kwa ondi. Baadaye nitayubila tafanya. Nikasikia sauti namna hiyo. Mama alikuja Mkikuyu. Wananyuke. Mama alitoa wachana 5 juu ya mchana wake. Huyo wake 6 njoo yangu kutoa kuona aliona roho yangu inafanya nini? Inapiga. Inakonga. Tumbo inafura pande hii, inapura pande hii. Kwa sababu matumbo inatoka nje. Aliambia bwanake pole pole, kuna mtu uko na mtu hapa roho yake inapiga. Tukimwacha huyu, si wale wako nje hapo wataua kwa sababu anatakanga pesa. Na ni ukweli. Huko sio rahisi uingie huko na utoke. Hapana. Huko sio rahisi. Waliondoka
Wakateremka, daktari akamwambia pale ateremke, akamwambia nikiteremka huko ukikuta hakuna roho ya mtu napiga vile unasema. Takutaki leo ulale kwa chere. Akaandika barua, akaandika. Ni baadaye nilikuwa naambiwa mimi kitu kama hiyo sikuwa najua mimi. Lakini Mungu alikuwa anatoa akateremsha roho yangu na nikaoneka na akanitumia malaika yake. Huyu mama ambaye amekupata pale alikuwa anafanya nini pale kwa mochari? Si alikuwa anakujia mtoto wake. Alikuwa anakujia mtoto wake. Mchana wake. Sasa kutoa wake akatoa wachana 5 juu ya mchana wake, hiyo akasita juu yangu. Na mimi nilikuwa chini wa 7. Okay. 7. Bila watu wanaliana kulaliana. Mama akaambia wanake daktari akamwambia kama huyu kwa sababu huyu mtu anavuka, anaonekana anavuka. Akiwa atakuwa mzuri, kama atakuwa mjinga mwenda simu, tamwambia akuja kusalimu. Sasa hivi unaniona mimi ni mwenda simu? Hapana. Mimi ni mjinga. Wewe ni mtu anaelewa. You see me, I'm clear, I'm talking also English. Even if I don't know a lot, I know half, but it is good. Na sababu mai na give me water. True. Si ni ukweli? Hata kama sikuendelea masomo, hiyo ni sawa sana. Sasa sikia, hiyo nikatolewa mbamba, mama akachukua. Daktari alikuja? Daktari waliteremka. Wakakuja akatoa jina langu number 1. Mama akachukua maiti yake akaenda. Mimi nikabaki na daktari. Akatoa jina uso yangu na ya babangu akaandika kwa barua. Namba 2 akatoa mbamba kitambaa kilikuwa na madamu akatupa. Sio uongo na kuambia ni kweli, nilikuwa nafungwa na madamu. Akatoa mbamba ile ilikuwa inaingia pale popote, inaingizwa every side. Akatupa, akaingiza mpira kwa tumbo, ile tumbo ilikuwa inafura pande na pande hii. Kwa sababu ilikuwa inalaliwa. Kwa sababu wakati ile mama aliondoka akaenda, ilikuwa inabaki kafuka pande hii. Tumbo ilikuwa inafuka. Akaingiza mpira hiyo pumzi yote ikatoka. Akaweka pumzi ikakataa. Nikabeba mbele, nikabeba nikiwa huko hapo, nikabele kwa 25. 25 ni akawana maututi. Sikwambie uongo ni ukweli ya Meru. Kueleka kwa 25 ya ana maututi, akajikaza kuweka pumzi ikakataa. Akaniwacha hapo, kulikuwa asubuhi. Saa 4, saa 5 babangu akakuja. Wanakuja kuona maiti ya mtu yao aliuawa, wanakuja kuhakikisha ako namna gani. Babangu alikuja kanitafuta huko, aliambiwa tulipeleka mtu yenu huko, wakanikosa. Babangu akaanza. Sasa walikuwa nakutafuta mochari. Kama alipelekewa barua akaambiwa mtu yenu alikufa, chukua ni uende mkapange usikule mtaende kuchukua. Sasa walikuwa wanataka kuona ukweli kama ni kweli, waende kupanga mpango wangu wa kunisika. Yeso na hataki niweko kwa shimo. Hataki. Babangu alikuja, wakanitafuta huko wakanikosa, wakaambiwa endeni 25 ya wanake mauti tuone kama ni weni. Ule tulitoa hapa asubuhi saa 4 tukapeleka huko. Walienda 25. Walinikuta niko huko kwa Ondi. Lakini mimi sijui watu, sisikii. Babangu aliambiwa mzee kama huyu mtoto ni wako. Ni daktari mwenye kumwambia. Nilinjikasa nikamweka pumzi ikakataa. Bunue mpira maziwa iteremkia hapa. Na tupeleke sieta. Hiyo njiso na mpira makojo lazima uweke makojo na inaitwa catheter. Si ni kweli? Niliweka ya chini nikaweka juu. Nikapeleka sieta tena njiso ikatolewa. Pande yote ikatolewa, ile mbitu ilikuwa ndani si nini niliwekwa sijui. Kiona ikicho vile ilichono. Unaona? Ilichonewa kapali mbali. Walikuwa wanafikiri mama atarudi huko tena. Tunaona hapa kulichono mbali. Kuchika kanyama tu arundisha tu. Waone kama atarudi huko. Nilikuwa naenda ni Yesu alikataa nikwambie. Saa hiyo nikatengenezwa nikakaa kwa Ondi again 3 months. Without talking, without sitting, without eating. Miezi 3 bila kuketi, bila kukula, bila kuongea. Na kwa mpira maziwa, mpira makojo, mpira maziwa, mpira makojo. Unasikia unaona ya ndamu hii? Unaona ndio hii, unaona inaana? Unaona inaruka? Hii ni ndamu ya watu. Ilikuwa nawekwa. Unaona? Unaona? Inaruka, si ni kweli? Kanaenda ndo. Hiyo ni ndamu ya watu. Sikuwa na damu yangu. Nilikaa hospitali miezi mingapi? Nilikaa tena kwa Ondi miaka 2 tu ya. Miaka 2. Miaka 2 kwa Ondi. Kukaa kwa Ondi miaka 2 nionekane kama tatembea, ndio hapa mguu ikaanza kutengenezwa. Hii irundishwa hivi isimame. Ilikuwa inarundi hivi. Hii mkono ilikuwa inarundi pande hii. Pande yote ilikuwa inaenda pande hii. Mifupa yote ilikuwa inakata ikaenda hivi. Sasa natengenezwa hivi irundi sawa sawa. Si unaona hata mkono irundi. Hii kakitu kalikatika hapa. Si unaona hakuna ebuzika hapa. Hapo kuna shimo. Ni simo au ni uongo? Kuna shimo. Ni simo.
Hii mkono hii kukua inajulikana kama itasimama. Hata hapa ukisika hapa hakuna kitu iko hapa. Nasikia? Nasikia ni uongo au ni kweli? Hakuna kitu. Hakuna kitu. Ni simo. Hapa, watika hapa. Ni simo hapa ni. Ni simo, ilikata mpupa. Nilikaa kwa ondi miaka miwili. Nikakujua sasa hapa nikiwa namaliza miaka miwili nikakujiwa na ndugu yangu. Lakini bibi wa ndugu yangu ule alitolewa damu, ndugu yangu alitolewa damu ule pasimboni wa baba yangu. Nikawekwa damu yake. Na damu hiyo yake niko nayo hapa kwa hii mwili yangu. Na nilimaliza miaka hiyo 2 nikatolewa nikapelekwa nyumbani. Hiyo ndugu yangu ndiye alikuwa ananichunga sana. Nilikuwa nateseka baba. Hata kwa mamangu wazazi wangu nilikuwa nateseka sio mchezo. Nilikuja tena nikakuta watoto wangu wako kwa mimi naongea ukweli hata wakiona na wakiniona nilikuwa inasema. Sisemi uongo. Mtoto ule wangu fast mboni. Ile nguo nilimkuta akiwa naye. Si unaona wakati walikuwa wandogo? Walikuwa na machweta yao. Sasa chweta ile walikuwa naenda kuvaa. Mtoto kijana alikuwa na nguo chweta yake ndiye anavaa juu, chweta ndiye anavaa chini. Hii na nikiana. Mwili unaona vile vijana na kaanga. Si niko sio mchana. Mtoto ule wa pili alikuwa na kabuo kale kalikuwa. Kale kanaisha kabisa. Mtoto hata hiyo yote wewe tuseme. Kijana mdogo wa ule wa miezi 2. Sikukuta akiwa mtoto wa maana sana. Lakini Yesu naye saa hizi ni watoto wazuri. Na hata usiali ni asante kwa mzazi wangu mama vile alimchunga. Nikawakuta wote wako sawa. Wako nyumbani. Si Mungu naye alinisaidia tu nikachungiwa na watu na mpaka sasa wako sasa wakubwa. Au nitasemaje? Tena tulitoka hapo. Babangu akanipungucha. Unasikia naye tena nakuja nyumbani namaliza tena miaka 2. Miaka 2 nikiondoka nikianza kutembea na kamuti hivi. Kuzika kamuti hivi kutembea na kamuti. Babangu naye alinipungucha na hiyo watoto. Akanipungucha. Babangu hayuko hai sasa lakini mamangu wako. Na hata sasa mimi sikaangi huko nyumbani kwa wazazi wangu ni kweli. Kwa sababu hata kama angekuwa ni wazazi wananipenda, mimi ni mchana kwaona ni sina mpali nyingine na sina nguvu yangu. Si ile shamba walikuwa wanaregea vijana si angenigagia hata mimi kidogo tukakukaa. Sikupata hata kidogo. Sasa hukurudi kwako? Kwangu wapi? Pale ulifukuzwa, pale ulitoka. Kwa bwanangu. Kwa bwanangu hakuna habari yao. Si hata nilikuta watoto wangu wako kwa wazazi wangu. Kama ingekuwa kwao, si wangekuwa ningekuta watoto wangu kwao. Sasa mimi nilikuta watoto wangu wako kwetu na tukakaa kwetu mpaka ya mwisho nikapungushwa na hiyo watoto. Babangu wazazi wangu walikuwa wanafikia sitakuwa mtu tena mzuri. Sitakuwa sawa. Lakini nilitoka nikaenda Ngondone. Ngondone hapo karibu na police station. Nikaenda kwa mzee anaitwa Mtamailodha. Mtamailodha nikamwomba bahari ya kukaa, ya kulala. Na kukaa. Kwa sababu nitakomboa nyumba ya kukomboa hapo Ngondone karibu na polisi. Mzee aliniambia hivi. Mimi nitakupea hapo kulikuwa niliotoka asubuhi nyumbani tukapunguchwa asubuhi. Tukaenda tukipika Ngondone ni saa jioni. Mzee akaniambia sitakupungusha wewe kwa sababu una nguvu ya kwenda pale nyingine. Utakao hapo ulala lakini kesho kutoka kesho mimi unipe pesa ya nyumba. Imagine mimi sina hata mkono, sina hata nguo ya kuvaa. Ile nguo nilikuwa natolewa naye huko hospitali Meru. Ilikuwa inawekwa rangi hii rangi moja, hii rangi nyingine. Na iko kwa sikuwa nataka misi au kale kandani. Mimi nikwambia kweli Mungu anasikia. Lakini kwa Yesu niko sawa. Baadaye nilipewa na nguo watu nikakuwa sawa kabisa. Nikakuwa maana nikawekwa nguo kila nguo. Sasa hiyo kukaa hapo Ngondone niliondoka nikaenda Kianjai. Kianjai watu walilia kulia masosi. Na kuambia kuniona walilia masosi. Waniletea matresi, nikaletewa blanketi, nikaletewa kitanda, chuburia, nguo za watoto, kila kitu. Piote vile unajua nyumba iko. Pesa nikapewa hata ya kulipa nyumba. Kutoka hapo si ya kula taabu tena. Ndio nilianza kuondoka kwenda kuhubiri neno la Mungu mbali sasa. Iko wakati nilikuwa nikiondoka nikaenda Mombasa. Iko wakati nilikuwa nikiwa hapo Ngondone. Ukiwa tu hivi. Hivi. Sasa hapo nilitoka 204 tena. Nikaenda pande Eldoret. Kwa pande Eldoret nilienda nikaanza kuhubiri Eldoret. Hapa kunaitwa Kitale. Wembuye, Bungoma, Busia,
Uganda, huko pali popote nitafanyia Mungu kazi. Si lazima nitangazie. Wala amjue. Wala anamjua endelee kumjua, si ni kweli? Ni vile yenyewe kama mtu kana akiwa kana nguvu, kana mtu anaona tu anasikia, anasahau. Lakini kama ningekuwa na loudspeaker kama hii ya loudspeaker hii, si mtu anasikia akaona huyu mama anasikia anasema kitu ya maana. Unajua tunaambiwa aje? Tunaambia tukiwa tunasema tunampenda Mungu, ni sisi tupendane. Tukiwa tunakatana sisi tunaonana, hata Mungu tumuone, tutamuona. Nikumbushe. Ulituambia mlikutana na bwanako. Wakati ulipotoka hospitali, uliambiwa kuliendeleaje kumhusu? Kutoka hapo, sikumuona tena. Hapana. So, ni nini kilimfanyikia? Yeye si ulisikia alienda akajinyonga hata siku ile hakunikatakata. Kuniua siku hiyo na hata akajiua. Sasa wewe ulikuwa unaenda kuhubiri ukitumia testimony yako, yani yale umepitia. Hivi hapa tulipo unaishi namna gani? Hapa tuko sahi. Mimi hapa tuko sahi, niliona wacha tu niketi kwa sababu sina makao mengine. Na sina uwezo mwingine. Sasa ile Mungu atanipea nafasi nikaondoka kama nitapata shilingi, nikaondoka nikaenda kuhubiri neno la Mungu nikarudi. Nikiwa kwangu kuliko nyumba ya kukomboa. Na sina uwezo wa kujikombolea. Na ndio nakuanga hivyo. Nikiondoka nikaenda kuhubiri neno la Mungu pale kama mimi sio mgonjwa, nikaondoka nikahubiri neno la Mungu nikarudi hapa. Tena nikapata hata chakula kakupewa na watu. Kwa sababu sina kitu, sina mkono wa kutafuta mimi. So hiyo siku ilibadilisha maisha yako mara moja. Hiyo siku ya kukatwa na bwanangu si ndio hii ilimalizika kabisa hiyo. Kwa sababu ndio nikatwa mikono na unajua mkono ndio mtu. Ukiwa unakatwa mkono kama unaona wewe sikafanya kibarua, utaenda kibarua na nini? Mimi nikaona hivi, nikikataa kuondoka niende kwa watu kweli, na nitakufa. Hata watoto wangu nikwambia kweli niko nao. Ni kweli watoto wangu wanateseka, wanakula tamu mpaka ya mwisho. Kuteseka mpaka ya mwisho, lakini Mungu naye hata nikienda kwa mtu nikikosa nikiwa china nahubiria watu nakosa kitu. Si unahubiria watu iko wale wanasikia wanatoka wanakuacha. Watu nachukuna wewe. Lakini nikienda kwa mtu kwa duka na kamwambia nipie chakula plate tukapika na watu namna hiyo. Haya. Ulisema na ulikuwa unaongelesha kina mama wale watu wako kwa ndoa na sio kina mama siku hizi hata wazee kuna wao wanatishiwa. Ujumbe wako kwa mtu ambaye ako kwa ndoa na anatishiwa na ambaye nitakufanyia kitu. Utamweleza nini? Let me tell you. Wacha nikwambie. Na hata wewe kabibi kako kama kana kukonga. Yua mtu ni mtu, hata wewe ni mtu kama yeye. Hakuna tofauti, there is no difference. You and I. Mwanamke ni mwanamke kawaida, ni mtu kama wewe. Tafadhali kama unaona anakuletea kichirani, ondoka, hata muitanie watu aondoke atoke kwako. Kama sio hivyo, hebu ondoka hapo, tafuta pale nyingine. Lakini kumpiga buo kweli hivi wacha. Kumtecha wacha. Mwanaume yule anapiga bibi yake, acha nikwambie. Na niongea hapa leo tuko na nyinyi jana. Kama muna bibi, ukiolea bibi usiende kumtesa na kumpiga. Siku ile alikuopenda. Kama angekuwa iko mwingine angekataa wewe na akapenda huyo. Si ni kweli? Naye hata wewe mpende sana, love her too much. Because she is your wife. Again she is your blood. Nilisoma kidogo sasa niongea Kiingereza kidogo tu. Si ni sawa? Sasa hapo kwenda kumutesa kutafuta hata kwa sababu ni karembo kako kasuri kako na kamatiti kanasimama, hakuna hiyo ni bure. Hiyo ni bure kabisa. Acha tu. Acha niongee kweli baba. Upende nini? Upendo. Penda huyo wako. Ule ulipenda. Usiende kuangalia wale. Usiende kaingine ati kwa sababu kako rembo kanapaka marachi, simati kananuka. Wapi? Tabutie wako kama marachi, anuke vizuri. Akue simati. Rich. Akule kanyama ukienda kutafuta chakula. Usiende kupelekea hata mwanamke huko ate akule. Ya nini? Huyu wako mtabutie kanyama kakuye kakubwa. Akue karembo kama mbele. Anakusalia unaitwa ndadi. Ule unaenda kupelekea unaitwa ndadi na yeye? Hakuna. Unampelekea nini sasa? Hakuna kitu kama hiyo. Kako ndio kukula na kukunywa. Ukampea kila kitu. Hata koko. Ukamtafutia koko akakula akakunywa kakoko. Hata maziwa kama kunawezekana. Bibi yako unawezekana umtafutia hata maziwa kunywa kama mtoto. Akae vizuri. Nguvu mwili kurudi. Kakue kanyekundu.
hata mtu akikaona hivi anakatamani. Eni. Na sasa ongea na nyinyi mbaya sana. Naye tena mwanamke iko wanawake wengine tena kuliko wapende bwana zao. Bwanako akikuona ukiona na yeye upendane na akutoe kwenu. Kuliko wanaume wengi sana na ukawakataa ukiwa mwanamke. Ndio naongea tena kwa wamama. Tafadhali hiyo bwana yako mpende from you to send. Hata kama chakula unapika hivi kidogo hivi, kagia bwanako kubwa kuliko kale kadogo, unaona unagaa kaa yako hata kula kijiko moja. Mzee mpe vijiko mbili. Sio mzee akuve na njaa. Mzee ni akule asibe. Na hapo akikula kisiba, hiyo ni maana sana. Hata ukikufa utakufa, hata akisema kufa utakufa. Kama nilikuwa napewa wangu taabu. Kama sikuwa nampenda singerundi. Hapana, Mungu alimrudisha mimi kwa sababu ya kupenda bwanangu. Kwa sababu hata chakula wakati ile hata kuko na njaa. Sisemi ati watoto ndio wanakula asibe, mzee akose. Tafadhali watoto wakosha, mzee akula asibe. Eni. Kwa sababu unampenda. I love him too much. Nilikuwa nampenda. Hata kama angekuwa hizo ningekuwa namwambia doti wale baba. Because hata kama sina jiso, mimi ndo tamayai. But me am yours. Mimi ni wako tu. Eni. Ulimsamehea? Wao usisangae. Nilimsamehea. Nilimsamehea kabisa, hata sasa mimi naambia Mungu amsamehee kabisa. Eni. Angekuwa hii tu sasa ningemwambia usiale mzuri. Anaitanga leo na mzuri. Usiale baba watoto. Wewe ni wangu. Wewe ni wangu tu. Wewe ni wa maajabu. Aki si ya uongo. Nothing like hata kama alikataa. Si mimi nilikuwa kwetu kwa mamangu nilikuwa na jizo mbili. Na hii kama Mungu alikuwa anapanga ni ikatwe. Hiyo ni ya Mungu, hiyo sio yangu. Hiyo ni ya Mungu. Lazima nimpende. Nampende, unashangaa? Usishangae, hapana, siwezi katuka bwanangu. Sasa hebu nieleze, uko na mahitaji gani kwa hivi sasa? Manake tunaona hii ndio kitchen yako, hapa ndio unapikia. Hapa ndio niko nakupikia. Nyumba gulani hiyo nilitengenezewa na nyumba kingine kako pale ya kijana. Nikamabati hiyo ni watu tu wanisaidia, hiyo nikapata. Hata ikachamba ni watu tu wanisaidia. Hiyo wakati nilikuwa naondoka kuhubiri mbali ndio nilipata hiyo kashiringi. Nikienda nikipata kitu kidogo, nikaweka watoto wakakula, tukakula nao kadogo, kingine nikaweka. Mpaka nikapata kapali ya kununua kama hapa. Na hata kama ninunua naye maji sina nguvu ya kujinunulia sasa, kujiwekea sasa. Hapana. Sina nguvu ya maji. Tukiingia hapa umesema umechotewa maji hapo mitungi miwili. Mitungi miwili kwa sababu sina mtoto, nikambo kingine kama kingine tulikuta pale kalikuwa na wale wazee. Yule mzee alikuwa anachunga mbuzi yake. Siko mzee alikuwa anachunga kondoo hapo. Siko kamboi kalikuwa hapo. Ndio kalikuwa kanachukuma mtungi. Maji nayo unajua hapa area hakuna maji ya mberezi. Hapana. Ile watu wako pandini ile wanachimba shimo. Kwa shimo ndani. Kwa hivyo maji ingeweza patikana, inaweza kusaidia sana hapa. Nikipata tu maji. Mimi nikipata mai baba hapa, tanona mpaka kamwili kakuya pa. Kwa sababu mai ndio maana. Sasa hii mitungi miwili ni pesa ngapi na utatumia kwa muda gani? Hii mitungi miwili nakwambia ni ya shilingi 20. Na kama ningekuwa na pesa ya maana ningenunua hata mitungi kama tuseme hata, lakini hata nani nikinunua hata mingi na sina mitungi mingi, nitafanya nini na sina pesa kununua mitungi mingi? Hiyo maji utaitumia kwa muda gani? Nitaitumia tu kama ni wiki nitatumia wiki hii tu. Hii wiki kidogo kwa sababu nitafanya nini na sina uwezo mwingine. Nikijikaza kidogo. Hebu tueleze unaipanga namna gani mpaka hiyo unasema kidogo. Ningetaka kuelewa na pia mtazamaji understand, aelewe. Tuseme na pia naweka kaugali hapa kwa jiko. Ugali niko na hii mkono wangu yangu kupika ugali yenyewe hii yangu kusika. Lakini kuko na kakitu nazikanisha hapa kako pale nazikanga hivi nikafinyilia kwa hii kidole hii. Si unaona hii kidole hii? Si unaona vidole nyingine hii iko sawa hii? Nikazika inachubulia kamwiko nikafinyilia. Sasa ugali sipiki wale kuu nyingi kwa sababu sina watoto kunipigia. Au kupika nyingi ya sufuria kubwa ile nitashindwa. Sasa hiyo tumai nitatumia kidogo. Sitatumia mingi. Tena tokuoga maji nachukua tu na kakombe. Naweka pale naoga maji uso. Kadau kama ni kamwili sipendangi kuwa na kauchavu. Si unaniona mimi I'm not dirty. I'm not dirty. Nachukua tu tumai naweka kwa karai. Natumianga tu kulingana na vile Mungu nikiisha tu naambia kijana.
Yule kijana mjirani enda nichotee tena. Kama naye sina pesa naambia naomba mama mjirani huyo mama huyo kijana nipe pesa nikanunulia maji hiyo tu. Sasa kama ningekuwa na iko serikali ile inaitangwa serikali. Ile wale au wale wako na uwezo wa kusaidia mtu kama mimi maji tu siombi chakula. Hiyo maji na hata lima tuchukuma nikausia watu tusukuma. Ni kweli? Ni kweli. Nyanya na usia watu tu nyanya. Sasa hapo lakini kwa sababu sina uwezo wangu sasa nitafanya nitakula taabu mpaka mwisho. Hitaji kubwa sana ni maji hapa. Hiyo ile nahitaji. Sasa huku hii area tukisink borehole ama hiyo tukichimba utapata maji. Yani maji kichimba inaweza patikana. Wale wako na nguvu si ndio anachimba anapata maji kwao. Okay. Kama hapa njoo hapa wale kwa mzee moja hapa tunanulianga maji. Nikatuma na watoto kama hiyo wakaenda wakanichotea hiyo maji. Si alikuwa na nguvu. Si nguvu kulingana kama una pesa utatoa maji wapi. Watu wote wanaenda sasa kwake. Sasa tena nikipata hiyo maji ya kuchimbiwa chini mimi na zapata shilingi kutoka kwa ule ambaye ananichimbia hapa. Naye Mungu anamteremshia mkono anamwambia right. Good. Because you are of that my girl. Sasa this girl unasema tukianza kabisa uliniambia haukuzaliwa hivi. Hapana. Umeishi na kilema, tunaweza sema ni alama. Ni alama hii ya alama ya kuwekwa na panga tu kuwekwa mapenzi. Alama ya mapenzi. Mapenzi lafu. Wakati unatembea watu unajua wa hapa wanajua yale uliopitia. Wanajua. Kwa sababu hata wale huko ukienda huko unatokea Kipkona huko. Ukienda usimame huko utaonyeshwa nyumba ile nikatakatiwa ni hapo. Na sasa sikuwa malaya, sikuwa mlevi, hapana. Kama nilikuwa mtu wa kutangatanga hapa na hapa. Hapo Kipkona na hapa tuko sio mbali. Hapo kwa Kanake niliambia nyinyi kwa Kanake sio mbali. Si unaona? Unaweza enda pale ile ambapo unaona unaenda kutangatanga hivi watu wakupende kweli? Hapana. Mimi sikuwa hivyo. Kwanza mimi nafurahi kwamba uko na furaha. Ulijikubali vile ulivyo sasa hivi, sio? Ulijikubali. Ndio maana uko na furaha hivi. Na hata kama ulipitia mazito na ya uchungu sana. Mimi sialangi. Sialangi kwa sababu unajua hiyo yote ni maneno ya dunia. Niko siku naenda huko nilikuwa na raha. Pitia unaona sasa sina njizo. Me I don't have two eyes. But when the time wale wakati nitaingia pale I can have two eyes. Kamera yako ndio hii. Peana nambari yako ya simu. Kuna wale sasa sijui kama huku umesema hakuna maji ya mfereji huku. Unaweza connectiwa. Ndio hapana. Hapana. Watu wanasimbanga simu. Ni kuchimba tu. Ni kuchimba simu. Ikakuja ikafimwa. Hata niko na namba ya watu walikuwa wanasimbia mama mwingine pale mbele pale. Niko na namba yao hapa. Hiyo watu walikuwa wanaona gari sawa wanakuanga hata kioteni hapa. Wakakuja akasema ukiwa unataka maji uchimbiwe. Sasa walinipea namba kao kako hapa. Peana nambari yako ya simu hapa. Okay. Kuna watazamaji wetu wale wameelewa safari yako ambao umekuwa ukitembea. Na hii alama pahali ilipotoka na vile unavyoishi kwa hivi sasa, mahitaji ni mengi. Ni ukweli kuna wale walikusaidia wakati ule wakakupa manguo, chakula na umeendelea at least umekaa pahali. Yani kitu cha maana ni kwamba ulijikubali na uko na furaha. Kwa kizungu tunasema una radiate. Yani wewe pahali ulipo ni furaha tu inatoka. Hata kama story ni ya uchungu bado unaweza ieleza na tunafurahi hapo katikati, unasikia tunacheka hadi tunaanguka chini. Sasa wewe ni mtu ambaye umejituma. Peana nambari yako ya simu mama. Mimi na karoka wewe na kuanga na kalafu. Kwa sababu niliona kaburi na macho nikaona kifo. Unajua kupelekwa kwa maiti na ukawekwa mpira nikakuwa una hata pumzi. Nimeshtuka. Hapo mimi sikuangi na hiyo kwa sababu najua iko siku Yesu ataniambia kama. Wape nambari yako ya simu. Sio kwa pangi. Namba yangu ya simu ni 072 64 72 527. Irudie. 072 64 72 527. Hiyo nambari yako umeregister na jina gani? Itatoa jina gani? Inatoa yangu Rosana Kadhure, Rosana, ROSANA, Rosana.
Kathure KATHURE. Nilikuwa nasoma we Kaingereza nakajua kidogo. Sijui yote nilikuwa grade 7. Kama ningekuwa na mtakato aki ninge Asante sana Rosanna kwa kutupea safari ya maisha yako ya ndoa hadi hapa pahali ulipo. Tunashukuru sana na tunakutakia kila laheri. We ni mtu wa kujituma. Asante. Tuko Family, that is the heart-wrenching story of the life and troubled marriage of Rosanna Kathure. What have you learned from her experience? She loved too much. She trusted too much. Today, she lives with a permanent reminder of that particular love and what it did to her and her body. My name is Kingori Wangeshi. Can walk with her as we always do. Thank you.